what are you doing kijana, unafanya nini hapa nje? Mzee. Kijana, what are you doing? Nini tu kiasi tu. Kijana, nimekuwa nikikutafuta huko ndani kwote sikupati unakula. Sio lazima. Niangalie paka left na kutafuta kwa nini ni barabara. Ani venye mzee lazima ujue hizi mabreeze lazima uzikule kule vizuri. Unakula breeze? Usiseme na usiseme. Nakula breeze. Nini, uoni kwani? Aya, sawa. Natoka, nataka kuenda. I have a meeting. Somewhere. Mm-hmm. I will be back in the evening. Lakini sasa kitu utafanya ni kuna huyo pesa yako hapo kwa cardboard. Oh no, kwa cardboard. Yeah, kwa cardboard. Mm-hmm. Uchukue hiyo pesa unataka uende kwa mama Anyango, kupatia samaki mwingine hapo mkubwa mzuri. Tutakula yeye hapa, sawa? Sawa. I'm walking out, eh? Afu. Yeah, be good. Kijana be good. Kijana be good. Unajua mimi good boy mimi. Yeah, kijana be good. Usije kudisappoint. Nikipata makosa hapo ndani kijana huwezi pata mbaya. Wewe. Niko hapa mzae. Sasa dio skedi nikatumia di shop sahi. Mwanze niko na kwao lakini sina do walai. Ngozo wangu wanakuja leo ni bashi yake. Ana kama leo. Na sina ka kitu nilikuwa na dai unikopeshe mwanze do. Do ngapi hivi? Wewe zinyi tu uko nazo tu. Ama? Dami niende huko ni baizi ma staff. Gani staff? Tutarudisha by jioni ama si ndio? Ndota za nipatie by jioni walai. Jioni nitakurudishia. Basi. Deal. Deal. Wallahi fazili. Deal. Sasa naona tufanyie kwenye before hata mzae wenye warudi. Narudi saa ngapi? Huyo hadi majioni. Unajua mzae ni nani? Unajua mzae lazima ende tu mashughuli zake. Kwenye kuna maji. Ai, kwanza hapo kwa mlango tu hapo tu kwa mlango. Bas, tutafanya hivi. Tuende tuchangamkie huko before mzae akuje tukue tushamu surprise. Nikaenda nikatafuta dumu kurudishie kabisa. Jioni aje. Kabisa. Kimoja. Mama jisema neno bantu. It was at this moment that he knew he fucked up. I just saw my life. I'm there. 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 I'm there
I'm going to go to the house. I'm going to tell you about this story. Mimi bazanga kwa ile nyumba mimi. Mimi saizi niambia kitu mimi. Usiseme. Eh. Hey. So wewe tulia. Acha niende. Wewe. Wewe ndio ndanga hivi.